بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، لو الإمام ابن القيم الجوزية رحمه الله أنا أتوب عن الصحيزي أنا سمع مجالسة الصالحين تحولك من ستة إلى ستة. الأول من الشك إلى اليقين، الثاني ومن الرياء إلى الإخلاص، الثالث ومن الغفلة إلى الذكر، الرابع ومن الرغبة في الدنيا إلى الرغبة في الآخرة، الخامس ومن الكبر إلى التواضع، والسادس ومن سوء النية إلى النصيحة. هيا بكت كإغاثة اللهفان. الإمام ابن القيم الجوزية الله يرحمه أنا تنبية مجالسة الصالحين كوكاكا سانا نواتويما من الصالحين وكيكاناو بس يجوكم با بكوهيبي بيا دائما بموجة نواتويما هوا تحولك من ستة إلى ستة وكوكيوزا كتوكانانا مامبو ستة ambayo si mazuri sana kukubadilisha ukawa ni mtu mwenye haya mambo sita ambayo ni mazuri. Ukubadilisha ukawa mwema katika mambo haya. La mwanzo anasema mina shak ila liyakin. Unajua binadamu anapotafuta ilmu kuhusu mambo mbalimbali anakuwa mwanzo katika shaka, anakuwa hana uhakika wa mambo. Lakini masuala yako ukenda ukamuliza katika watu waliokuwa wema mina salihina utapata jawabu moja baada moja. Kwa hivyo kila jambo ambao ulikuwa na shaka nalo kwa ilmu yako ndogo, vikao vyako na salihina watu wema hawa vitakufanya upate jawabu sahihi, jawabu ya kukuondoshea zile shaka. Unakuwa unafanya ibada zako, unafanya kitendo chako chochote kwa yakini kwamba umechukua kwa watu wenye ilmu, watu wema, mina salihina. Na kwa hivyo hapa unabadilika mfumo wa tafkiri, kufikiri kwako na utendaji wako kwa mambo yako yote yanabadilika, kwa sababu yule aliyekuwa salih mwenye ilmu nzuri na mwenye kukuogopea mabaya yasikufike katika vitendo vyako na vitendo kwa ujinga, anataka kukupa kwa yakini kwamba jambo hili ukilifanya linakuwa na kuchumia dhambi tu siku zote. Badilisha uwe mtu aina hii na aina hii, inakuwa jambo lako lote unalifanya kwa hadhari na kwa ikhlasi na kwa wema. Kwa hivyo unakuwa ni mtu mwenye yakini wa kila jambo unalofikiria kulifanya. Halafu jambo la pili anasema hukubadilisha kutokana na mina ria ila ikhlas. Mambo mengi tunafanya sisi katika ria. Mwenyezi Mungu atuepushe na ria insha Allah. Tuta kujionesha mbele za watu. Hasa kauli mimi nimefanya hivi, mimi hivi. Haya maneno haya as-salihin kama unakaa nao wanakufanya uondoe hii fikra kujigamba na kutamba na kujiona wewe ndio wewe. Kwa sababu haya mambo haya yanakusababishia ria, kuwa na ria katika amali zako zote. Kweli unafanya amali njema lakini unaziharibu kwa ria. Kwa hivyo ni shiriki ndogo hiyo unavyosema. Kwa hivyo kidogo kidogo wanakunasihi uondoe ria katika nafsi yako. Kwa hivyo unapata ikhlas katika kila unachokitenda. Kwa hivyo mujalasatu salihina kukaa na watu wema kuna kusababisha ubadilishe tabia zako, kuondoka kutokana na ria ukawa mtu ufanye utendo kwa ikhlas bila kujigamba na kunata. Kujinata na kujiona kwamba wewe ndio wewe tu. Jambo la tatu wa min alghaflati ila dhikr. Unapokaa na watu wema siku zote utaona namna gani midomo yao iko katika unyevunyevu wa dhikri na kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mola na kumsalia Mtume na kusema maneno mema na kukupa nasaha kutokana na aya za Qur'ani na kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo daima unakuwa hadhir, moyo wako uko hadhir,
unahudhuria kila unalolitenda, kila unalofikiria. Kwa hivyo utajiona kwamba daima upuzi puzi na kughafilika ghafilika na kushughulika na mambo ya dunia yasiokuwa na maana yanakuondokea kidogo kidogo, kwa sababu nasaha zao hawa watu wema daima zinakukumbusha umdhukuru Mwenyezi Mungu, umuhimu wa kudhukuru, na upotofu au upuzi wa kughafilika na mambo ya kidunia tu, raha zako zote, kila kitu starehe za dunia. Kwa hivyo watu wema hukufanya kubadilisha ule mfumo wa tafkiri, ukawa daima unafikiria ya akhira, unafikiria mauti. Adhkuru hadim ladhat, kaeni mkumbuke kumbuke kila mara venye kuvunja vunja matamanio yote, nayo ni mauti. Ukikumbuka utakuwa siku zote mwenye mwenye kuleta dhikri na kuto kushughulika na dunia sana. Pia nakukumbusha min alraghbati fi dunya ila alraghbati fi alakhirah, kuwa na hamu ya akhira. Inakubadilisha ile baada ya kwamba kila kitu tunafanya kwa ajili ya kutengeneza dunia yako, tunapoteza time yako yote kuipamba dunia yako. La, wanakuonesha dunia haina thamani, ni ndogo sana, na saha zao zinakupeleka kwenye pepo ambayo ni makazi ya milele ukilinganisha na dunia hii yenye kutoweka na kuondoka. Basi hukufanya kuwa na hamu ya pepo zaidi kuliko maisha ya duniani. Kadhalika kukana msalihina sana, mujalasati salihina, kidogo kidogo inakujenga tabia zako, kidogo kidogo unaondoa kibr, wa minal kibr ila tawadhu, kiburi, majivuno, maringo, kujiona wewe ndo wewe. Basi unaondoka kidogo kidogo, inakujia ile tabia ya mtu wa busara, mtu wa kati na kati, mtu wa kuto kupenda kujisifu, mtu wa kunini, wa kuweka heshima za wale unaokaa nao daima, kuondoa kibri yako. Hata kwa unajiona wewe una ilmu zaidi, una pesa zaidi, una ujuzi zaidi, la, wape haki zao wale unaokaa, waoneshe kwamba na wao nao pia wana hadhi kubwa. Ondoa kiburi na majivuno, jenga tawadhu, mnyenyekevu katika nafsi yako. Kwa hivyo hawa ndio watakuelekeza msalihina, unapokaa nao kidogo kidogo wanakuondoshia kiburi chako na majivuno yako, na kidogo kidogo wanakujengea tabia zenye kupendeza katika Uislamu, wa huwa tawadhu, kutokuwa na kibri. Halafu pia kukaa na hawa salihina kuna kupeleka kuondoa nia chafu, wa min su'in niyya ila nasiha. Binadamu siku zote anakuwa na fikra mbalimbali, anatizama yeye tu, anataka yeye tu, mwenzake hajali. Kwa hivyo nia, hata ikiwa haki ya mwenzio utataka wewe kitu kile ukipate badala ya mwenzio. Lakini vikao vya watu kama hawa wema wanakuambia kwamba, wanakunasih kwamba siku zote wafikirie wenzio kabla ya kujifikiria wewe. Siku zote usiseme mimi tu, usitambe, bali sema mwenzako. Kwa hivyo utakuwa ni mwenye kupokea nasaha na mtu mwema, insha